Muda mwingi najua watu wanahitaji kozi hii na kuijua kiundani zaidi Windows 11. Sisi tutakufundisha hata kama unajua, tutaingia ndani zaidi. Unajua NK. Hii ni kozi maalum, tutaisoma Windows 11 yani 11 kiundani zaidi. Tutaichezea mpaka itukome. Tumefundisha namna gani unashusha Windows 11 hata kama kompyuta yako ilikuwa inakataa. Hujatazama hiyo video? Tazama video hapo, katazame ukajifunze, utaweza kuishusha Windows 11 katika kompyuta yako. Fuatilia hili somo hadi mwisho, tukupe dawa kwa nini kompyuta yako ni mzito. Najua wengi wataniambia kompyuta yangu nikishusha Windows 11 inakuwa mzito. Basi fuatilia hii kozi, tutakudia dawa ambayo itamaliza hilo tatizo milele. Okay, nini kimezidi? Bila shaka ukiangalia haraka haraka utakuta kuna tofauti katika muonekano. Muonekano wa sasa hivi kidogo unafanana na Windows ya Mac au operating ya Mac, yani Mac OS. Unajua kwa wafasi wa Windows kuona shirika la Microsoft kuelekea kufuata muonekano wa Mac kama ni kidogo inashusha chini uwezo wake eti. Sio tatizo. Wao wameangalia muonekano lakini pia wanafanya biashara, kwa wanaangalia watumiaji wa Mac nini kinawapendezesha. Kwa hiyo ikionekana wengi wanazungumzia muonekano, kwa nini na mimi sibadilishe muonekano ni nini bwana? Okay. Kwa hiyo kaweka katikati kama ilivyo kwenye Mac, lakini sio kivile. Kwa sasa vitu vyetu vinafunguka kati, lakini pia option ya window hajaitoa, unaruhusiwa kuweka pembeni. Tutaona vipi? Kwa kitu cha mwanzo unakuta tofauti ni kwamba icon sasa hivi zipo katikati katika diski, katika taskbar. Huko pembeni sasa hivi ukibonyeza kakuwekea vitu ambavyo vinaungana na internet, ambapo unaweza kutazama, kuangalia vitu mbalimbali, kwa mfano mambo ya weather, kwa mfano mambo ya hali ya hewa na taarifa mbalimbali utazikuta huku. Kwa sio tena kama mwanzo ulikuwa ukibonyeza unafungua start menu. Start menu unaiweka hapa. Start menu sasa hivi iko hapa. Start menu iko hapo, ukibonyeza utakuta imefunguka start menu yako. Umekiwa option ya kusearch program. Kutoka hapo unaweza kuandika search hapa, au kama utaandika start menu hapa ukibonyeza start menu huko juu uta search. Kwa start yetu menu ndio hii hapa. Kwa sehemu ya mwanzo start menu na sehemu ya search, andika unachokitaka, unataka kusearch. Hapa kwa kuwekea nini? Hapa kuna kitu kinaitwa new desktop, ambacho tunaweza kusema kama ni si kipya sana, ila upya ni kwamba kwa hapa anakuruhusu kutengeneza new desktop hapa kiwepesi zaidi, tofauti na Windows 10. Katika Windows 7 ilikuwa hamna kabisa. Kilichozidi hapa ni kwamba una uwepesi wa kuongeza desktop mpya, ambapo hapa kama mimi nitabonyeza new desktop nafungua desktop mpya, ambapo hapa nikifungua hii mpya naweza kuwekea vitu vipya. Ni kwa mfano naweza kufungua hapa folder. Nikija hapa wakati na share sitaki ile folder labda watu walione, naweza nikaja hapa nikachange nikaenda kwenye desktop hii ambayo haina kitu. Alikuwa huku kuna desktop ambayo ina vitu vyangu ambavyo unaweza kuvisearch au kuvionyesha pale ninapohitaji kuvionyesha. Hiyo moja. Kwa hapa sehemu ya hiki ni katika vitu ambavyo unaweza kusema ni vipya. Kama umefungua desktop uitaki, njoo hapo, njoo pembeni toe. Pia kuna kitu kinaitwa chat. Hii ni program inayohusiana, hii ni program Microsoft ambayo inahusu kutengeneza, kufanya mikutano, mambo kama hayo. Tutakuja tuisome baadaye hii namna gani unaitumia hii program na kuandaa mikutano mbalimbali au kuchati na watu ambao wanatumia window moja. Folder muonekano ni ule ule. Hii ni Explorer kama ilivyokuwa katika Windows 10. Na hii ni Microsoft Edge. Na hii ni Microsoft Store. Katika Windows hii Windows 11 amekuruhusu kuweka shortcut ya mitandao ambayo unaitembelea sana. Kwa sababu unaweza kuipini hapa, tutaona huko mbele. Na hii ni browser na hivi ni vitu mbalimbali. Katika vitu ambavyo pia vimebadilishwa ni kwamba sasa hivi right click kwenye start taskbar utakuta hamna vikokoro vingi, setting ni mbili tu, kuna task manager na kuna taskbar. Sasa hivi task manager unaweza kuipata kupitia hapa, ambapo mwanzoni ilikuwa kidogo kuna ugumu. Task manager ukibonyeza ni hii, maki wengine hawajui task manager ni nini. Task manager inakuonesha matumizi ya kompyuta yako yanaendaje, CPU inatumikaje. Ni kwa mfano hapa ananiambia CPU au processor inatumika kwa asilimia hiyo, memory ambayo ni RAM inatumika kwa asilimia hiyo, diski iko 100%, network na kwamba itumiki. Kwa hapa nakugia data kuonesha nini kinaendelea katika kompyuta yako. Sasa kuna kipindi kompyuta inakuwa mzito hujui nini sababu. Kwa ukija hapo unaona nini kinachoendelea, kwa sababu kompyuta hapa iko full, maana kompyuta itakuwa nzito. Kwa utakata program ambayo inasababisha CPU kuwa full ili kompyuta iendelee kuchangamka. Kwa task manager, hii inaitwa task manager. Hapo mwanzoni ilikuwa kuipata mbinde kidogo. Lazima ubonyeze control shift escape,
au ufanye mlolongo mpaka kuja kuipata. Sasa hivi wamepunguzia mlolongo. Kingine nini? Nikifungua Windows sasa hivi kuna setting mpya imewekwa. Setting gani? Hata mimi nishushe. Nikija hapa katika sehemu, hata mimi nikuoneshe. Nikija hapa katika sehemu ya minimize utakuta kuna window kibao. Hii ina maana gani? Ina maana hivi, kwa sasa hivi unaruhusiwa kuweka au kufungua zaidi ya window moja na ukazipangilia ukawa zote unaziona kwa wakati mmoja. Mpaka window 4. Kivipi? Hata mimi nifungue window. Tuongeza window ya pili kwa mfano, tuongeza window ya 3. Nikija hapa nikamwambia hii window hii kwa mfano, niwekee window 3. Maana yake window hii ataichukua ataweka kushoto. Ataniwekea space hapa kati, atanionyeshia window ambazo zipo ili nichague window gani nataka iwe hapa kati. Kwa nikimwambia hii ataiweka kati na huko ataniambia nataka window gani ikae mwisho. Nikimwambia hii maana yake sitaka nini? Kwa maana kama nafanya kazi labda kuedit, naweza kuangalia kama huko nafungua video, hapa na edit Word, hapa nafanya Excel, kazi zangu zote naziona kwa wakati mmoja. Hii ni ziada ambayo imewekwa katika Windows 11. Kama nitafungua window ya 4 na ziada zaidi ni kuweka hizi window 3. Katika Windows 10 unaweza kufanya hivi, lakini inakuwa ni window 2 tu. Ukibonyeza Win key plus mshale ilikuwa inakuletea hivi, umeona? Ambapo kwa huku yeye kakuongezea zaidi mpaka 4. Nikija hapa nikabonyeza 4, nikija hapa angalia usibonyeze, weka mouse mpaka itokeze orodha. Kwa sasa hivi nikimwambia bwana nataka iwe 4, njoo hapa chagua ya 4 ambayo 4 hii hapa ndio inaonyesha kwa vidimba vinne. Bonyeza. Utakuta imekuja hivi. Kwa hapa hii ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili chagua nataka window gani, labda hii. Sehemu ya 3 labda nataka hii, na sehemu ya 4 nataka hii. Utakuta zimefunguka Windows 4, huku unakuta sauti inaendelea na huku vitu vingine unavifanya, yani kama unavyotaka mwenyewe. Tumalizie somo letu hili kwa setting hapa. Hii kozi ni ndefu, kwa watu tukaweka kwenye video moja itachosha. Inaweza kufika hata masaa mawili au matatu. Tutakuwa tunatoa vipande ili isikuchoshe wewe ambao unafuatilia. Kwa tutaweka playlist of course, kwa kutoka somo hili kuja lingine. Tumalizie somo letu hili kwa setting moja tu ndogo. Mimi ninapofungua my computer, siku zote tunaambia tumieni shortcut, sababu shortcut haijalishi unatumia nini. Yani shortcut haijalishi unatumia window gani itafanya kazi. Kwa mfano nataka nifungue my computer. Hapa sasa hivi hamna my computer wala hamna this PC. Lazima nije hapa niandike this PC au nini nifanye, kuna mlolongo mrefu, au nifungue folder hapa ili nifike this PC, nibonyeze hapa ije this PC. Lakini unaonaje kama nitabonyeza Win key plus E? Itanifungulia this PC moja kwa moja, hamna haja kwenda huko. Okay. Setting gani nataka tufanye? Sasa hivi hii ipo kama Windows 10 ambapo ukifungua inakuja vitu ambavyo wewe mara mwisho ulivifanya. Mimi sitaki vionekane, nataka nikifungua vije diski nizione diski zangu. Ili kufanya hivyo njoo hapa kwenye hivi nukta vitatu, bonyeza. Njoo chini mwambie option. Hapa atakufungulia folder options. Hapa ukiwa katika general mwambie this PC, mwambie okay. Sasa hivi nikifungua Windows, nikibonyeza Win key plus E au nikifungua this PC au my computer, utakuta umefunguka sehemu ya PC ya disk. Take care, umesahau. Window madamu umeikata ndogo, ukifungua inakuja ndogo. Ili uifungue ije full screen, kama unataka ukifungua ije full screen, ikata la kuwepo full screen. Kwa sasa hivi nikifungua utaikuta full screen. Kozi inaendelea. Ndio kwanza ni mwanzo. Tunataka tuichezee Windows 11 mpaka iseme basi. Tunawakumbusha watu ambao hawajui hii channel inafanya nini. Peuzi hiyo channel, lengo lake kukufikishia wewe masomo ya kompyuta. Tunalenga ulimwengu wa Kiswahili kupambana na wazungu katika ulimwengu huu. Jaza fomu hapo chini kama unataka kujifunza zaidi, na endelea kuwa nasi ili kuimarika zaidi na zaidi. NK Computer Training, be more than a professional.